Tena soro, ikiwa ni kweli haya ambayo unayosema, mbona kama umeyeka siri muda wote huu? Hata kama ningesema hakuna angeniamini. Hakuna angeniamini. Hata sasa hatuna uhakika wote kwamba usemao ni kweli. Unataka mafuta ishe kabisa hapa Amu ndio muone mkono wa Manoa? Hivyo ndio unataka? Wewe ndio unashinda zabuni ya kuuza mafuta hapa kisiwani? Ndio, kwa hivyo ni jukumu lako. Ndiposa nashughulikia. Mgogoro wako wa kibiashara hauwezi kuadhibu kisiwa kizima abadan. Kweli? Tushakata kauli. Ana uko poa sasa? Ha? Sio poa na? Ha? Sawa basi. Sitokubebesha mizigo yoyote. Toko nabeba kilo zangu tu mpaka utakapokuwa sawa. Sinuni. Sawa. Eh? Kabla hata unifukuze, naomba unipate fursa angalau nijieleze kwa nini nimekuja hapa. Siwezi kupoteza nguvu zangu kufukuza kwa sababu tayari mmenithibitishia wewe na yule mwenzio hamfukuziki. Umepata nini? Hicho ndio kilichonileta hapa. Akufai shida ni ndoa kweli mwandani Dula. Nyashe, nani? Nyashe. Nyashe. Tangia lini ukawa mwandani wangu? Dula. Unaimdania ndiye kumbe siye. Kwa nini upate shida peke yako ilhali kuna watu wanaokujali? Na mimi sitaki malipo. Wema wangu utanifaa nafsi yangu. Sawa. Mimi najua utakuwa unahisi njaa. Basi tuende nyumbani tukale. Nyashe. Naam. Shukra. Na kimya tena. Hatuwezi tegemea umaarufu wa mtu mmoja. Kweli kabisa. Hiyo ni sawa na kuchukua mayai ukaweka kwenye kapu moja. Zenasoro, una budi kumwachia mtu mwingine zabuni yako ya uzaji mafuta kisiwani? La. Hiyo haitawezekana. Kwa nini haiwezekani? Jamani, tuamueni hapa hapa ni nani atakayemrithi mzee Nasoro? Hamjasuluhisha chochote. Kisasi? Eh? Mimi? La. Hii ni njama ya kunimaliza kibiashara. Hii ni njama ya kuokoa kisiwa. Kisiwa kishazama maji. Kisasi? Uko tayari? Punguzeni hisia. Sabuni ya kusambaza mafuta humilikiwa na mtu mwenye rasilimali ya kutosha. Isitoshe, kama vile mzee Nasoro alivyosema, tujiulize iwapo hili wazo litasuluhisha tatizo letu la dharura au la.
nini? Si kitu. Sawa, waweza kwenda. Ala, shukrani za nuzla hizo. Sio, umekula, umeshiba na utakunifukuza. Nyeshe. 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 Ala. Kwani kuna mkubana wote ambao tulikana mimi na wewe kwamba kuniletee hiki chakula nikubebe juu juu. Sikujua kama wewe mauza matusi. Hapana. Wala mimi sipo huko ndio usinielewe hivi. Inachomaanisha wewe mwenyewe ulisema kwamba wema wako hauhitaji malipo, si ndio? Na ni nani alokuambia nataka kulipa? Kwa hivyo sasa tumeamuaje? Aliyetufikisha hapa ndiye atupe mwelekeo. Mnatugulia macho nini? Ama nimezungumza vibaya hapa? Kisasi. Sisi sote tuko kwenye hili dhoruba hapa. Alona wazo aseme. Wazee. Kama Hasidi angekuwa mtu, basi angekuwa Sultan Manoa. Hamjaona chochote. Na kama sitaweza kutatua hiki kitendawili, basi nafaka na kadhalika vitapotea hapa kisiwani. Basi sema unachotaka maana hivi mimi ndo naondoka na sasa ni kama naweza nikakuacha hapa. Ula. Ukitazama machoni nguvu zangu zote zinaniishia. Sio nikueleze vipi ndo unielewe. She. Penzi la kweli halihitaji hongo. Kabla nguvu hazijakuisha mpaka ukashindwa kutembea. Rudi kwako. Jamaa, tungekuwa tushaingia sasa siku sisi. Kweli kabisa. Inatafanyaje? Na wakati hata kutupa kazi? Kwanza tangu lini mafuta yakapotea kisiwa kizima? Wakati sisi wenyewe tegemeo letu ni kazi za usafiri. Ukiangalia maboti yamelala pwani, hamna kazi, hatuna la kufanya. Mimi sioni haja ya kuendelea kulalamika ikiwa tutafanya kitu. Safari hatunyamazi. Ndiyo kabisa. Ama mataka kubanga hizo sokoni? Banga! Waliona soko lenyewe lilivyo. Lazima. Lazima tufanye. Lazima tupiganie haki. Lazima tupambane. Hiyo ni haki yetu, lazima. Lazima tushikane. Tupiganie haki, lazima. Lazima tupambane. Hiyo ni lazima. Tupigane. Lazima. Kabisa. Moja. Kabisa lazima. Tutafute haki. Lazima. Lazima. Lazima tupigane. Tupambane. Hiyo ni lazima. Tupigane. Lazima. Njia moja. Kabisa lazima. Tutafute haki. Hakuna. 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 Lazima tupiganie haki yetu, hiyo ni haki yetu. Lazima tupiganie kila mmoja, lazima tupiganie haki yake. Lazima. Lazima. Lazima, hiyo ni haki yetu kabisa. Hiyo ni haki yetu.
na hapo ndipo tunapokosea. Kwa nini unasema hivyo? Wenzetu wanang'ang'ana na kujitegemea na kujikimu kiuchumi. Sisi tuwaishi kutegemea wengine. Shabash. Ndio pale ninaposema. Panapo na shida, maarifa huongezeka. Na hili tatizo litufumbue macho ili siku za mbele tujinasue. Lakini kwa sasa mimi sioni suluhisho. Sipokuwa tu ni kukubaliana na matakwa ya Manoa. Ah, msinipige. Hizo ni hisia zangu tu jime. Hata mimi nakuunga mkono. Basi tuafikiane pindi tu Sanura atakapopatikana. Aozeshwe kwa mtoto wa Sultan Manoa haraka iwezekanavyo.